Watukufu wa Komor Kamil, watukufu wa Shwashangazia, watukufu wa Shwashanzwani, watukufu wa Shwasha Mwali, atahulawana una watukufu wa Shwasha Maore. Wa baba, wa mama, wananyawahu, wantu baba na wantu mama, wananya wantu baba na wantu mama alibea, na wananya watiti wantu baba na wantu mama, na wana watu, na waju watu, nez ahli zonzi pia ze Komor Kamil, Mungu namnusuruni, amhafadhuni, amtukuzeni, nesukur sombre geao, rike mwara mwerehema yahe, rike ye mengonu mwawantwa tso waswa miho, insha Allah, bi idhinillahi lkarim. Kwezi watukufu, tinamada mbili densani zila gwevan, nisuomba Mungu anbe ulimi wa ushindran lagwe na wa Komor Kamil, ajalie na wantu wanvulishiao na watoja wanvulishie wakie hauzuri marama makio yao, hususan ilkio la poto. Nisivenza makaulinia rongovan, wa Komor Kamil, mukie hususan delkio la poto. Ivol kio la kumi, livulishie. Me hukia, delkio la poto, den mio mwezingu, ngwa janlie, likie hauzuri rahna la kumi. Ilbarua tukufu langulini, tijavani mana vozuzi tilagua hazo ziliamba de za hijiri au za hijiria mwarumwe Komor Kamil nede hu hulawa hudhulumiwa ya mwananyatu Hakim bapale wavo leo tirenge furso eni vavo manen furso wa dhahabu naipara wa kumurwan bayo nije ni jeune vochele marahaba wa Komor Kamil. Hususwani wantu no vochele marahaba bani subuza ndegamba do wa Komor Kamil mana vo wana nyangu wa Komori wanangishia en privé ulawana na ilbarua la vozuzi na msomiani ilovani. Tipara mesaj prive zaidi ya 700 ukurubia 1000. Wantu wao nsuwa voshele ya marahaba wananyangu wao. Mana tavenzo shindra na wajibu mojo moja. Mana zi mesaji zija nyingi prive. Wavo tsono afuval. Dwa muhurenga i isotini. Ni tekeleze zimarhaba na shukura nyingi. Ya wananyangu wao wanangishia. Mungwato janlie kamba halumanangishia muyele wardi haluma bandhi wangiha. Amba waelewa, wakia, mungwato mtukuzan. Na waeli wa warungu amba waelewa na uwahashiri mungwato mtukuzan. Be,
Vantrongo ambavo wanangishia warongo ambao wasilani zitendwa zinzi hijirio be kawasijua namna ya hujeleza kasijua namna urongoa mana wawarwali ilkundri la isirikal tasbabu ya rehema mana de hazini mana de kadha wa kadha sifo shela marhaba kamem mana yo mubambua mudzama munangishia nami sumba no handi ambatisina suku nitorongo wao amba de flan au de flan namke makini warwa zazi zanyu namke makini warwa yi mabavu yanyu namke makini warwa masiwa yanyu bene hikavwa mtoto msukumaniwo arwe flana nangishia kadha au flana nambia kadha tede wa mikureshi Muhammad Abdurrahman mana nsiju wamba ufitna nzo de zindrume za moron ufitna kula kauji au kula kakojua na zimsome zini za muhijiri ya mwanyatu hakim bapale na wangina walio amba wasoa wenye soa za havabu za lmengunwan amba wao wana antuwashe na wana kawasienshi kawasilala hamo tu waslinda mabani ya vasa tujarambilwe bani amba namrehe mungu namrehe mungu namrehe nisivoshele ya marahaba na wanzuan kamil iliyo amba waka wandungu hazin ziyazini na wawa jawan vulishia baanda ya van. Mbuzen voshele marahaba wantu iliyo amba watsabadza ilbaro la sauti langu vozuzina alfanya la shinda laone wana na wanadamu alfu kumi na moja. Nsishukuria umatiwo vwaenyesa usikitifu wao mana wao wantu iliyo amba wasikitiha beka wasijua namna ya huji dailia kasijua namna ya ufanya wao nambe lazimwani rengel barwa la soti lini kuresha alfanya ril sabati nisipo shele ya marahaba inzuan kamil nisipo shele ya marahaba ingazia kamil nisipo shele ya marahaba imwali kamil na huvo shele ya marahaba wananyatu wahada wa ilio amba warenge zirezo sosuyo zini waenyesa usikitifu wao waenyesa i msiba walio nao nevabla wa baundhi za wananya wa shahada amba wala wa wakondozungu ya wanatunda nkundre na natunda wansohole na baundhi za na baundhi za matembe na nsanzi wajale wavene ahali. Nisambia wananyangu kamil amba na wantu na wakali anarajua yike amba do unai. Unai ka upuamila bevo wantu kashindu ustamilia unai. Unai ka upuamila bevo wantu ili amba kashindu ustahamilia. Wavoro narike wantu ili amba wakali anarazi na usamihiana na hwelezana wantu waelewe mana wao itojoe kamba donai de wavinga tawasu ilwao be waheledzewa watuelewa amba wafanya nai wana wantu iliyo amba o wasivenza wajenyese be itorer ya nyingi yani tisizo lingi ya jengi nsimwele wanu mana kula mtu asijambi ambavani kama imana adunga bande wamu. Nselu altisizolom lionalo. Be. Na mujisome. Na mujisubirize wanywenyewe altisizolol solawa.
kavasa kana nguvu akana tisizo dibovra na firauna ne ikensi beshelia ronsi pia wanadamu lmengunwan ihaliyahe tahu paralelo kwezi watukufu wajamilifu wekomor kamili narir janlier kare hadisi na nanyatu kamil wantu walishe ufitra mduka senda tungia mnyawe ntrambo enda mveleha mwara mwaiha nyenseba enda dhulumiwa tasibabu alfu mbili, alfu ntaru, ralhamsumia wamo vira mavani waona kaburi warungwamba ule mwaninyangu letula na kili vale subabu de wamu wavu nsimta fadhalini wantua sika inguo iyo wantua lione la kle ya ufitna utimbia na taambu na mashaka mwarumwa yi yezi okufarun walishe kawasi dhulumu wanyawe kasanga midze wanyawe mana kula liohoho na mjomba wana mtumshe anawana wawe kolu urengezi intani ya nsohole urenge maguni ya nsanzi uvola zara la msumia zao yanaoshuka au senda ulatia uvola ralalfu be udhulumu ahali kamil mana nekao mwananyaole anakili wamu viramavani halionsu tosikitiha halionsu tokashtuan hao wamona wanawale kusijo watihanao, kusijo wangazanao, meso jopara mato umwana ula lola waho mwana, au wajuhu wale waja lola na waho mjuhu. Newisa umangamizaba kwa he, au umangamizaba he we ahalili. Wavo nartie jeli. Wananyangu wa Komori narkena jeli. Amba jeli tikadha. Ya tukwa tereti msaliti. Jeli titongo fulani. Ya tukwa tereti msaliti. Mana unai kwa upuwa mila. Ufukara kwa upuwa mila. Usikini kwa upuwa mila. Narke, rivenzane, ristahiane, risaidiane. Na mjue wananyangu amba. Wasi leo Faransa hunu riswa litarawi. Wasi Faransa hunu riswa litarawi leo. Mkini Komor hoho, mtoswali leo, au meso, au badameso. Skunta ruzo, lazima mtoswali. Mana, waka tumwezu jobu wa, walio wawe jore nga otia poshona, otu adesuki ya vili. Bezi hizo pia zahena Mungu. Wavo Mungu ato janlia rivitse tsumia khairi na baraka. Mungu ato janlia rihistahiane, rihishimiane, risaidiane, rivire mwara mastambu na mashakayane. Kwezi watukufu. Na mjue amba wantu walio mwara mazibehewa za majeshi ehoho. Oo wananyanyu, oo wantu wamewanyu, oo wababanyu. Na antu mlio waru walbehewa hoho nsimuambiani. Muti yo zingo zankakizo. Na mjua mba maranya wavo, maranya opia, o wananyanyu, o antu washewanyu, o wababanyu, o wamamanyu, o wanawanyu. Na mlishe huwa, na mlishe hurenda nambi. Mana wa mkureshi ni stuhum amba kaributi hule na hika wantu wa sendra hai ilibeshelia linu wantu endo bani uftoka maruhumu wangina na mamaruhumu na mamaruhumu zo nkoha derhensia ono zo maumoni mana shonda shtofa be nkoha itoka tajele mtu wakali ya radhi be kashindu udala
wavo karsoni yana la data suku, tesku kiametso emao, hampu umoja. Atsa hao yezi, awayo wanilwe yeza makesi mlawe, ike ajali ya wakomor kamil. Wananyangu, wakomor, narzingariye uislamu watu, karisipuwe uislamu sheo, narizingariye imila yatu, karisipuwe imila zatu sheo. Kwezi. Watukufu titsa na kamunda nguvu mana tsako javani ambanjento e matalazi zomengi beti javan au jovo shele marahaba wantu wanangishi en privé wala anio zozi zendrao komoro wavo zosifanishiao waunga umhono wasilio mbarsuwana na upewo hijiroho be wao wa maserse, wao wa antua bavuna, wa antua lueneyezi, wa siri wa jotolo wa mahazini, wa minisimu ele wanu, wa mkuresh. Na mungu ato janlie, shukura ini nunverchile yenu nyobavo, wananyawasa liate na wamu eleweni, amba tamrenren. Na minisishidza wananyangu wasali elio amba, wasimla umuni, nuambi amba wanawake makini, bera vamosha ronzi, be dezi ntrongo dezilio makamusu butu mwajvenua nanyu munenyesa amba mwatayari siku yonsi mwanazalme tatsoliao nanyu mutsovinga zanyu nkuni mjemtie bakoni ile shaula shive haraka wavo watukufu kabla ya muhuma lizabani. Ni Steven Zalbaru watukufu langulini, isoti ya nguini, ulimunu mwezingwa nbao leovan, ato nbao na darka mwezingwa benze, ni msalimu mwanayangu, muhu, Ahmed Abdallah Sambi, ni msalimu na governor wa Inzuani, Dr. Salami, ni salimu na Lukuman, nusalimu na Fuadi, na wananya waliongazi jamba wafungwa mbati haki, warengwa otaj, agwa na wangina, na wawo waliomwali, amba wasitambishiwa, tasibabu udezuto gozin, ni mwambieni amba nsumbu shuriani Ramadhani ya khairi, ni mwambieni amba hohomlio, neka mupare inafasi mkubali wa mvolo wa maji na mtawaze mswali. Risome Qur'an hawengi. Kaisina hali mwezi mkatorjibu. Mana rambilu amba na mrie dua ya mtu wadhulumiwa. Wavorna toma. Wala karala toma. Wala karsuna skurto lao toma. Mana mwezi mkana hurekeza haibina. Na hambia, msubuza wavu nregei, nirongeoze, deljesh, le komor kamil. Jesh la komori, mwavavo, muvirlie wa komor. Muhifadhi wa komori, kafsilo wafujar mwenze, waja wadhulum. Beka mwambilo amba muhifadhi, atuma nazal. Wekewa. Awaine ahliya. Nisim tafadhalin. Mana wanyu mwonspia mliwavo. Wanyu wananyatu. Wahu. Vwananya watitivavo. Vwabeya liwavo. Na mtafadhal. Mustighfar. Mwende stikifar. Na umwezo Ramadhanun. Mumtaye mwezi ngu mswa maha. Zumbovu zilio mwari musifanyao. Na neka mupara wananya mwafanya mbovu. Mwatsu wa himswa maha. Awato mswa mihin. Tajelika watu dala bio umwe. Mwata hamswa maha watu mswa mihin. Mjua mba. Kawasa alawa mwenze amba jore mankonro. Ikomor. Le moi imamou anou na wandou yo.
be wanyu muyimi muswana na wakomor yala zwa mwa shangirie musibalilia nafsi moja yoti haki o volma na mbuya matsu kombo afu feswali afu mutui afu bapale afu na mujambe tour de aden oma officier pia do olawa na mujitise amba hali vani bapale vwafa ituria dunga vandi adeni nekaka maji hifadhi mto hifadhiwa nekaka mwata waza mto tawazisiwa avu atukufu kwezi nsumi yani rike wantu wava moja ruwanilie ihaki yekomori parwane nakakula mwenza haki yae aepare nakakula adhulumu wanyule mjone kamsi msomihi ne kamsi mukumu Allah yandam wanyu wa komor au wasu wa komor le roi mesu kwezi Ahmed Abdullah Sambi nsijwa mbaini tumu yane dojwe vito wavo kwa pishwa na mtumshe waho kwa pishwa na umwanzan waho kwa pishwa na umwana waho be uspishwa na mwananya akubala mwo mwananya na itumu dzea uwire wanyo wa jaftar na wawe vavo na vavo udzea uke mwara madarasa uto imaidwa uongoze uenyese zi faida ya Ramadhani ini tumu yane karake soti yaho warwe mikiri yanzuani warwe mikiri yangazja bile mikiri ya mwali yangiliatu yuhugabili suhombili ya mwezingu amba utola babo na Mungu atojianle ulawe hasu hanjema toujours pare hunu re hadisi na husomana na husarbiana zinjema mana mana wenda tawenshi watapara babo devamba kusina shar kula ajota hono swambia komori kia usalama riskia risite narsiziki antongozo rongo ngwatso hifal na wana nya wonsi pia ilio mamrengwa otaj Mungu arangamidzie ufitna Mungu arangamidzie uvolim urema warwa masiwa yetu na rienshi wa komor kamil Narsikiniane wa Komori, Narverehane wa Komori, Rilishe kinyume, Rilishe zintambo, Rilishe hudhulumiana, Rilishe uhasidiana, Rilishe huwana. Mana msomo ulio Komori leo, msomo ufasiki, hudhulumiana, na uhainifu, na ufitiniana, na ntrambu. Manospara wantu, wantu muhu, waimi, warenge zanteni, wahirongu wantu nguwezili wamba, kazala zimwani, zantrambu, kabisa kabisa, wana wasona, wajuu wasona. Mbuze nrongu wamba, wakomori, kamsiji hasira wakati kamba azali asirwa al-imam Uthman Azali. Mana wafundi arongwa mba Azali Uthman au Uthman Azali wesi imam. Tisi jom korije wala tisi jom soma
Na wasalia skomantero wazange weti imam weti jao. Wamisi mwambiani amba we imam tu. Tena tikubali, wamkuresh tikubali amba Uthman Azali wa imam. Mana kula mtu ilio ambane ya he dini wa imamu ya dini ya he. Azali Uthman, Uthman Azali wa imam wa mtikubali. Firona naka imam. Itafotilio baina ya Azal na Firona nchini. Tamuharamba iti imam. Anaya makama yayo. Anaya makama ya Firona. Anaya makama ya Jaddali. We imamu nazahe. Urdehalo amba wawe utojoke imam dagunaho. Utojoke imam mkirini. Utojoke imam madrasi. Waya nae imam. Yau Jaddal. Nae kaumu yahe. Evidama we imam. Wavu kam si jihasira. Nae kam tosro ambaye imam. Kula mtu nae dini yahe. Waya tawa yahe dini we imam nae dini yahe. So so mine katse zamashte kulishibe. Nzani eleze tantua elewe. Wavu. Nisizi ya wavu. Watukufu. Na kumwambiani mungu atorjianlia. Arveza khairi. Arjian le desbaraka inshallah kama zingu wavenze. Na hambia mba wakumor kamil. Mungu namnusurun. Amhafadhin. Amtukuzen. Mungu atjianlia mvite tsumia khairi na baraka. Mungu atjianlia Rike mwengonu mwa wantu watoto swadaka nyingi. Na husaidiana nyingi. Na hukiliana. Na huvushiliana. Kula toroto olimi wahe. Atowe ambayo de khairi. Ya masiwa. De khairi ya ubinadamu. Beka si towe amba de shar. Mungu ato janlia, arto leo anduyo leo kumoro wavu kama izengu wabenze. Na humbushuriani, maislamu yonzi pia tarawahi ya khairi leo. Mana wasir sanise tarawahi leo kama izengu wabenze. Na wanturu leo hunu, walio pia mamwenzamba tarawahi sanisa leo. Kabli ya suandise tarawahi, au remelze tarawahi kula mtu na remera kambili. Zahwa pizza. Isharchilio komor mwezi nguwa tzedzesho. Na kakula ilio. Amba vingia hutume nafsi ene ahalia. Mwezi nguwa mhukumu. Mungu tzedzeye. Tambu na damu na mashaka. Sibabwe le 26 me ijaovani. Mana simtume ni mwezi ngu. Amba le 26 mai wa passation itsofanishi hao hao salama kama zingu avenze hamsindriho insha Allah halionse ile lazima ifanishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mungu amnusuru na mtukuzano wa komor kamil na Ahmad Abdullah Sambi na Dr. Salami na Lukman na Fouad Sidi Bakar, na Agwa, na Saleh, na Wangina, na Wangina, Mungu wa mtukuzan, amhafadhini, hom liyo. Na mtuato muki ya ubobosha, awajwa van bobosha liyo, na mwambi amba kuresha mwambi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanzuani na mke hashir. Wanzuani na mke hashir. Wanzuani na mjwe mbovu marendwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nzuani wa muhu venza. Nzuani wa muhu hishim. Nzuani wa muhu stahi.
urdialo ni stahio masiwa yadunga urdihalo ni hishimo masiwa yadunga urdihalo nvenzao masiwa yangi yadunga b mana tinkone dhukuru kula katinzwan devanna zola devanna lesheha devanna tendra beronsi pia waswa komor tsumbusu no komor tsena tsumbusu no komor mungwa tsomhifadhin amse zenwar washidza amse zenwar watambu inshaallah bi idhnillahi alkarim ma salama.